Habari, karibu katika kipindi cha Mini Buzz na hii ni Buzz Pop. Mada yetu ya kesho inasema, je, kuna umuhimu gani wa kuwa na bustani za mboga mboga majumbani? Twende mtaani tupate maoni kutoka kwa Watanzania. Kama mboga uko ni mama mwenyewe ni nzuri kwa kweli. Unajua kwanza wanabana bajeti ya pesa. Siku zote sio kwamba utakuwa na hela labda ya mboga kununua mboga. Mama labda leo ana kitu. Tunakupenda kunywa sumu nyingi sana sana majani majani anakupa nasaidia kidogo katika mwili kwa katika hali fulani. Kwa sababu mboga tunakula tu hizi kama zinatoka wapi maji ya chooni nyingine tunapata. Lakini ukilima mwenyewe unakula mboga nzuri. Ile inategemea sasa mazingira yenyewe. Sasa kama kitaka kama hivi uweze kuweka bustani. Tuonekana labda mchawi. Unajua bwana wa bongo bwana kila mtu na story zake. Aka kabustani nje sio kweli masharti yale.